O mtazamaji, haijachukua muda tangu bei ya mafuta ipande, na hapa kando yangu naweza ona niko na kijana barubaru ambaye ni msanii, anaweza atatuambia jinake na maoni yake kuhusu bei ya mafuta ambayo imepanda. Oh kijana, yes, unasema jinako kamili ni nani? Naitwa Sita Iheme. Hiyo ndo jina jina kamili ama jina ya sanaa? Hiyo ndio jina ya sanaa. Okay. Yes. Maoni yako kuhusu bei ya mafuta ambayo imepanda? Hii bei ya mafuta imetu affect sana. Sana watu tunafuga nywele. Kama wewe msanii. Imetuharibu kabisa, imeharibu vitu mingi kabisa. Kiaje unafuga nywele lakini sini bei ya mafuta ya gari? Hawakusema ni mafuta gani. Mimi najua mafuta yamepanda, na hata ya nywele najua imepanda. Mafuta ni mafuta. Sasa unaweza ambia serikali nini, kwa sababu unajua saizi wanatutizama? Mimi kinachoniudhi kabisa ni wanaongeza bei ya vitu mingi sana, lakini bei ya condom inapunguzwa kila siku. Na mafuta yamepanda, ni free. Kwanza ni bure. Tafadhali serikali, wapunguze mafuta. Watu kama sisi, watu wa nywele, tupate maisha ikiwa rahisi. Vile amesema, umesikia, na akona swali moja tu kwa serikali. Swali ni je, kama uchumi imepanda na bei ya condom ni bure, je, watapata nguvu wapi ya kutumia na condom? Hiyo ni jibu ambalo labda serikali atatujibu. Naona mwingine pia kwa hapa karibu. Tutaomba tu tukulize maswali machache tu. Habari yako? Mzuri sana. Unajua kuna corona, habari yako? Mzuri. Kwa majina waitwa nani? Hapana, toa tu kwa sababu. Kwa majina naitwa Wudo Tindiko Nyuka. Wudo Tindiko Nyuka. Yes. Wewe unaweza semaje kuhusu bei ya mafuta ambayo imepanda? Hiyo bei ya mafuta imepanda sana bwana, imetu affect sana. Gige wa uchungu bwana. Sema Kiswahili. Kiswahili. Bwana, kila kitu imesimama bwana. Unajua hata kupanda gari sasa imekuwa shida bwana. Na naona unalia sana. Wewe pia uko na gari? Mimi sina gari. Na kama huna gari, kwa nini unalia wewe? Rafiki zangu bwana wanalia bwana. Mimi lazima niwasaidie kulia. Sababu tulikuwa tunapanda hiyo gari yao tukienda mahali. Sasa kama wamesimamisha gari mafuta. Sasa unasaidia rafiki kulia? Nasaidia rafiki kulia bwana. Vile umesikia, yeye naye hana gari, lakini anaungana na marafiki, anawasaidia kulia ili walie pamoja. Na kuna mwingine hapa pia naona, sijui kama karibu. Wewe tena usiende kwa sababu utanisaidia. Habari yako? Nzuri sana. Kwa majina kamili naitwa MC Omari Nash. Tunaenda live YouTube na Facebook MC Omari Nash. Na unajua kila mtu anatutizama sasa hivi. Tunakulizaje, wewe kwa majina waitwa nani? Mimi kwa majina naitwa Ndio Kubwa Clovis. Njoo kumbwa Clovis? Ndio Kubwa Clovis. Kutoka Burundi, si misi. Burundi. Kutoka Burundi. Umesikia John Bokle Lombis anatoka Burundi? Burundi. Burundi. Sasa unasemaje kuhusu bei ya mafuta bei? Wewe wafanya kazi gani Nairobi? Kazi yangu ni ya pikipiki. Alafu unaweza semaje kuhusu bei ya mafuta ambayo imepanda? Bei ya mafuta imetufinyiria sana, makasoma pia walikataa kuongeza bei, yani inatufinya, unabeba kasoma wa 500, hiyo tipu ya 500 ina mafuta 400 maenda. Sasa hapo hakuna kitu, mebaki na. Okay. Sasa unajua huyu jamaa pia analia, lakini yeye ana gari, ana pikipiki. Na kwa sababu wewe uko na pikipiki, nataka usonge karibu na kamera na uongeleshe serikali. Mwambie vile unataka. Songa tu karibu, usijali. Unaweza Mimi kitu yenye iko ni kupunguza tu mafuta, ikuwe warudishe tu bei venye ilikuwa, ndio pia sisi tusaidike, ndio tupate pia kurudi kwetu. Lakini serikali wanasema kuwa washajaribu hadi wameweka bei ya condom bure. Sasa si hapo pia wamefanya kazi, ama sasa wapandishe condom lakini warudishe mafuta? Hiyo pia bado labda siji venye wamepanga hapo. Umesikia tu vile watu wamesema. Naona kuna mwingine pale anataka yeye naye amekimbia. Wewe Tindiko Nyuka, unajua niko kwako kwa sababu wewe ndio ulikuwa unalia lakini hauna pikipiki, hauna gari. Lakini nilikuwa napanga kununua. Sasa nilikuwa nanunua hiyo gari, nimeona nimesongeza tena mbele. Wakati ambapo wataamua kurudisha mafuta nitaona vile kanitanunua.
Umesikia tu vile anasema huyu jama wangu hapa alikuwa anataka kununua gari, lakini kulingana na vile mafuta imepanda, sasa anasema kuwa atasubiri kidogo ili serikali apunguze bei ndio utapanga kununua gari. Utapanga kununua gari sasa. Na hakuna chenye unaweza okay, acha utuambie. Wewe kama wodotindi konyuka, yeah, ungekuwa kiongozi ama ukue kwa ile position unaweza fanya kitu, ungefanya nini kuhusu bei ya mafuta? Mimi kwanza ningekuwa kwa hiyo position ya mafuta kama kiongozi, ningejali sana mayouth sana, kwa sababu mayouth wanafanya kazi na nguvu na hiyo kazi yote inalalia kwa mafuta. Sasa unapata mayouth wengi ukaswa wa vijana wa pikipiki, wakikosa mafuta, unajua sasa pikipiki inaenda kulala, vijana wanaanza kutupiga ngeta tukitoka. Sasa hiyo ningeangalia sana irudi chini kabisa. Okay. Yes. Oh, sawa sawa. Ma vile mlikuwa mnasikia, mimi ni wenu MC Omari Nash. Nikilio kwa serikali ili mnaweza fanya kitu, wapunguze kidogo. Sasa hizi nimesikia vijana wanalia sana ati condom inapewa free. Condom pia ni kazi ngumu, sababu lazima upate pesa kwa mfuko ndio uende kwa kazi ya hiyo condom. Bila pesa kwa mfuko, kazi ya hiyo condom imelala. Na hiyo yote inalalia kwa mafuta. Na hii inaenda kwa wanaume. Vile umesikia mafuta imepanda. Nyinyi pia ambao mnapewa condom bure, lazima mpandishe mafuta yenu. Si eti mnaingiza tu alafu mnapeana bure, hadi saa zingine nyinyi ndio mnalipa fare, mnalipa chakula na hizo vitu zingine. Sasa vile imepanda, mimi ningependa kuambia vijana kwa wao pia wapandishe mafuta yao. Wasimwage ovyo ovyo. Naona kuna mwenye biashara hapa, sijui kama ye pia anaweza zungumza kidogo. Kuja tu kidogo, tunazungumza hapa kuhusu uchumi. Kuhusu uchumi sasa, unaweza mpea kidogo. Mimi ni MC Omari Nash. Tunaenda YouTube live na Facebook. Sasa watu wanatutizama na kisha baadaye watatupea comment. Wewe kama biashara, labda kama mwanabiashara, unaweza waambia jina, alafu wewe pia utuambie maoni yako kuhusu uchumi ambao imepanda. Naanza tu na jina, alafu labda Okay, kwa majina naitwa Frankie. Ama katika hali ya biashara tangu baite, watu wanatambua kama baite. Baite. Yeah. Sasa wewe unaweza sema nini kuhusu uchumi na mafuta ambayo imepanda sasa hivi? Okay. Kuna vile bei ya mafuta inakudhuru sasa hivi kwa biashara yako? Okay, kama kwa hivi hasara yangu yenye sasa hivi iko chini. Ndio mafuta bei imepanda. Sasa kina kuhusu watu hizi mabitu unauzia hapa hivi na kuta wanalalamika hiyo paka ni wapandizinde nipate kitu. Unaona? Sa yenyewe sasa hivi mafuta yamepanda, mambo ni mbaya. Lakini swali ni je, wewe kama mwanabiashara, sioni kama unatumia gari, hautumii pikipiki, hii yako ni ya kusukumwa tu, lakini bado naona unalilia mafuta. Inakuhusu haje? Mafuta ikipanda hivyo inadhuru paka viata kama hizi dogo dogo. Unaona kama hizi ya mkulima mdogo mdogo kama mimi hivi. Inadhuru tena sana. Kwaji kama hizi masmoke ama mayai, asisaile unaendea mali unaenda kunua kondipoti. Ulikuwa unasema kwa? Unaona ndira kuambiaji, ukiona kama viata kama hii, unaona kama mali unaenda kunua smoky. Na kuta wametupandizia, wanatupandizia kwa ji mafuta imepanda. Imepanda. Unaona? Kwa ji mali wanaendea pia watumia mafuta, watumia mangari, sinaona? Sasa imepanda. Sasa kama wametupandizia andi masmoky kia kitu imepanda. Okay, basi angalia kamera pale, alafu waongeleshe serikali, labda wanaweza kusikiza kidogo. Waambie wafanye nini, hata kama ni kupunguza bei, kufanya nini. Waongeleshe. Mimi ningesema yenyewe serikali iangalie mambo, iangalie kama hiyo hali ya mafuta. Mafuta iteremke kidogo. Ikiteremka, hata sivyo sasa itakuwa mzuri kidogo. Barabara kabisa, umesikia. Na we unafanya biashara, moja ni pesa ngapi nataka? Unajua ukini promote nami pia ni kupromote kiasi. Ni pesa ngapi smoky? Okay, smoky moja na usanga na 30 bob. 30 bob. Yeah. We ujaongeza bei? Nimepandiza. Utanipea moja? Utanipea moja. Yeah. Nikitamatisha. Okay. Tumeshukuru sana kwa wale ambao walikuwa wanatutizama, na miwenu kama kawaida ni MC Omari Nash. Unaweza enda pale usubscribe, ushare, na kama labda we pia uko na jambo unaweza
kutupigia kwa namba ambayo iko hapo chini. Asanteni sana.